Hiyo cover ilinishindanga kufungua siku ingine. Siku wana hizo screw. Na siku niliamka nikasema nijifungulie, nifanye hiyo service. Kapata ni tools ndo niko na shortage. Sio chapu sana. Kabi nani alinunua hizi tools? Ni mimi. Hizi kunaona mkona vitu inaitwa making work easy. Kwa hapo kile. Kitambo mlikuwa hapa mnakaza na ile chuma yenu ile. Hizi unainamisha tu. Nikiwa na long ni hivyo. Spana long. Inazikuja kila pale. Ngekuwa pondo nikikuwa na walipisha hivi. Kuja na vitu ya maze. Hii masimu yake. Na kuanga mingi. Na kusahau. Mungai. Anahitaji kadem ka customer service. Kadem ka? Customer service. Customer care. Saka jayo nchukua simu. Na namfuataga akichukuaga. Hata ndio mzuri. Nitakuwa napiga sana.
Baba mwangai. Umemwambia? Umemwambia sasa tumelipia. Okay. Eh. Nasema aje hapo yetu. Hiyo hapana. Acha nimpate kwanza nini? Stats. Nimetisha zile stats za Chrome. Acha nizipate kwanza. Ndio nikiweka hivi mtu akijaribu kuguza hiyo app tena tunakosana. Mtu akijaribu kuiguza tutakosana. Hiyo nitakuwa nakaa nayo rada. Hata panja nikipata naambia mtu jaribu juu chini. Hautoi mguu. Hana nimefikiria ndanunua kale ka kitu ka hewa. Ile ya kuweka hewa ile. Apre, gana ka nini? Sababu, nikisikia mtu amejaribu kuuza huko. Na hizo plug zinakaa aje? Kama ziko safi. Unajua, hii hali yako inatumia vumbi. He? Hii hali yako inatumia vumbi. Ati inatumia vumbi? Vumbi. He. Shortage. So kipata hali yenye mgini ya tunaweza saidia na. He. Na hii hapa ijechafuka sana. Ajio weka. Hii. Hiyo surudishe kwa box. Unaiweka hapa. Kuna mtu najua yake. Ajai hata badilisha. Hei badilisha. Hiyo mweke. Nataka nitengenezewe AC. Sijaitumia kwa muda hiyo kitu. Huyu jamaa wa AC hapa. Ako wapi? Si kuweka wiring hapa. Kuna wiring hapa kwa computer inafaa ifanye. Ni ule murasta ule. Hiyo weka. Plugs hata niko na zingine za denso. Sijakuwa nao kwa mzee. Habari yake? Siku nimeona Impala wanapeana gifts. Ekezi? Haa. Kuna sisi ya watu wabi? Miti kumi. Kuna sisi ya watu wabi na vya sisi ni makastoma. Kifika miti kumi. Jio utapatiwa. Kwa huku kuna wakata. Kwa huku nafaa kutupe. Nii mnafaa hata mpoe hata. Mnafaa hata mpoe probox yenyu. Imeandikwa Impala. Kazi inakuwa rahisi. Eta extension. Zimambo goje uone oil pali inatokea. Ndio hiyo. Ndio goje mali itatokea. Kukubua sasa, mizu ya mbisa. Nimekuchoma? Hata imesha maliza kumwagika. Haiezi mwagika zaidi hapo. Kana mejindo kufungua koki. Nasi ufungua nini ndio itoka.
zitamwagika hapa kwa hii. Next time ukikuja utapata inanyara. Tuko imosho huku mbele. Kama ungeo ujioneshana kuweka hii. Kuweka? Filter. Ujui maaliko hiyo? Yani ujewaonesha. Ujui? Anajua lakini sasa. Sina zubuanga. Loo midi unataka nisumbuliwe. Wee sumbuka. Midi unataka nipide nisumbuliwe. Mwenye anachukua kwa pesa mingi ya zubuke. Oh, mini zubuke. Service. Service. Service, eh. Yeah.